Na mpenzi mtazamaji wa ZCTV, hii ndio ZCTV ukarimu wa mwambao, ambako tuko kwenye Rahatul Buruji jioni kama hii, kama utakuwa mekeleshi kibarazani kwako, kama uko katika maeneo mbalimbali kwa sokoni, Mwenyezi Mungu amekuauni, uko mzima, una luninga yako ama jiluninga kubwa unalo umeliweka hapo ulipo. Alimradi unapata raha kupitia Zibakibu TV, na tunazungumzia masuala mbalimbali ya sanaa, na tukiwa na wasanii wetu wa Tanzania, na nikizungumza Tanzania manake ndio yote Tanzania, yani kwa maana Zanzibar na hata kule Tanganyika kwa pamoja. Na ndio maana leo tunataka tuzungumzie kuhusiana na Tanzania Music Awards, ambapo Mzanzibari mmoja tayari ameshaingia katika hizo category, naye anagombania. Nani unataka kumjua ambaye leo tuko naye? Tuko naye hapa live, tunapiga music live, tunazungumza mazungumzo yetu. Nikwambie kwamba wewe ndio wetu mfawidhi wa mahakama ya mapenzi. Karibu sana Azizi wa Maazizi. Leo hii mimi ndio nataka nikuenzi. Mimi naitwa Malik Sido Shahrani, chikwa cha mamba, mtambaji mwenyumba, alhaji, the only one Tanzania na East African kwa ujumla. Labda nikupe kodi tu ya kwamba Tanzania Music Awards sasa hivi ndio habari ya mjini katika eneo la music. Na zaidi ni kwamba tunaye leo, tunaye mwenye mkuu, ambaye mwenye mkuu ni Mzanzibari, anaishi hapa Zanzibar, anafanya kazi zake za sanaa katika maeneo mbalimbali, wengi tunamjua kwa wale wapenda burudani. Na zaidi ameingia katika ile best tarab song, ambapo yeye ni artist, anafanya hizo kazi za sanaa, best tarab song. Na baadaye nitakwambia namba ama zile code number ambazo wewe unaweza kuzitumia kwa ajili ya kuanza ku una submit, kwa maana unatuma kupitia namba hizo. Sawa, yeah, iko hivyo. Okay, karibu sana mwinyi. Asante, nashukuru Mungu. Mambo helwa helwa. Helwa helwa. Leo uko hauko kwenye kibara za msaji. Leo uko kwenye Rahatul Buruji. Rahatul Buruji. Vipi? Hapa raha tu. Hapa raha tu, shida tu, yani shida unajitakia. Unajua dunia ina mambo mengi sana. Kabisa. Nimebeba mambo mengi sana. Ndio maana kuna watu wanakuambia dunia rangi langile. Wengine wanakuambia dunia, yani dunia kama gunia. Imebina kila kitu kimeingia mwanda, naweza kuingia mbatata humo. Saingia utajio waweza tia na mengineo ambao uliojaliwa. Haya, niambie habari za shughuli na mapirika na kwa ujumla, na jinsi gani ulivyoweza kujikita katika eneo lako. Namshukuru Mungu, alhamdulillah, tunapambana. Mapambano yanaendelea, unajua. Mpaka nimepata nafasi ya kuingizwa kwenye tunzo za muziki. Okay. Unajua mapambano, tunapambana sana na mapambano sana. Na vijana asubuhi, mchana, jioni kuhakikisha kwamba, kwa sababu maisha yetu ni sanaa. Okay. Mimi sio profesa, sijasoma, sina PhD, sina chochote. Mimi nategemea muziki ni maisha yangu yaani. Kwa hiyo lazima nipambane kwenye muziki wangu, kwenye tasnia yangu ya muziki ili niweze kufika mbali. Okay. Yeah. Hayo ndio matarajio. Yeah. Mwendo kupambana na mwisho wa siku kufikia pale ambako unapotaka. Okay. Yeah, huyo ndio mwenye mkuu ambaye leo tuko naye hapa live, na zaidi tunazungumzia kuhusiana na Tanzania Music Awards, na yeye ameingia kama Mzanzibari, kwa mawewe Mzanzibari mwenzetu ambaye labda uko Kizimkazi, Mtende, Muyuni, Jambiani na kwingineko, hata Kojani pia kule Pemba, kuanzia chake chake, Micheweni, hata Mjimbini, ndugu zangu wa pale Kimichungwani pia nasema nao. Yaani hapa tunasema nao wote. Wewe popote pale uliko sisi tupo, na ndio habari ya mjini tunakupachika kama hiyo, na namba zake za simu ama namba zake zile ambazo unaweza kuanza kuzisubmit, kutuma na kupa kodi sasa. Ni SMS, sema. Sema. Mimi mwingi wa kusema ni SMS, sema. Sema, sema. Jambo ni kusema. Yaani wewe kazi yako leo jambo ni kusema, mcheza kwa utunzwa. Huyu wa kwetu. Kwa hivyo yuko nyumbani, amekuja hapa, lazima tumtunze, lazima tumfariji, kwa sababu hapa ndio nyumbani kwao, na ameingia katika kategori hiyo. Kuna watu wengi ambao wameingia hapo katika best tarab music artist. Sasa zaidi ni kwamba namba za simu ni namba zile code number, sio za simu, code number, sawa, ni T04 alafu 22. Yeah. Umekosea? Ndio, sawa kabisa. Narejea tena. Yaani T una yani ile alama ya T mwanzo inakuwa T 0 4 alafu mwisho 22. T 0 4 22, hiyo ndio namba yake ambayo wewe unaweza ukakaa popote pale na simu yako Android, hata ukifanya mara million, sikwambii trillion. Yaani wewe submit tu huko, mfanyie basi huyu Mzanzibari mwenzetu maisha yaendelee mbele. Tia unaituma kwenye namba 0677. Okay. 2090. Ndio anatuma huko. Unatuma kwa namba hiyo. Yeah. Ukifanya hivyo basi tutakuwa tuko pamoja sana katika eneo hilo.
Alafu baadaye pia nitaruhusu namba za simu hapa kupitia 0779 alafu 33 33 00. Niko na mwenye mkuu, tunazungumza live, mimi na wewe na hata na yule, lakini pia tunapata burudani hapa hapa tukiwa tuko live. Mwenye wakati watu wanataka kujua kuhusiana na music ambayo umeingia kwenye category ya Taarab Artist Best, si ndio? Yeah. Ukiwa kama ni mtu ambaye umetoka kwenye kisio, labda kitu gani unahisi kilikuwa kwako kimekufanya kwamba hata wao wakakuchagua wakakuweka katika best alafu artist male? Unajua wapo ambao watakuwa female cool, yeah. Lakini huko kwenye male kuna watu wana masauti, kuna watu wana mavoko lakini wanasema shakumu sisima tusi ukubwapua sini kiwa kamasi sindio? Waweza kumkuta mtu anakuwa kuwa lakini kama sisa kenduchu sana. Ni kweli. Hebu tutupe raha kwanza kidogo, kwa sababu gani labda na ukuchelea kwamba na waogopa kwa kuna kina watu na majina yao, kuna watu na waipi na hivi, ukasema hata mimi bwana ndo Mwinyi na ndo naingia hapa hapa. Mimi nafikiri kwamba kwanza nashukuru Baraza la Sanaa. Okay. Nashukuru pia serikali. Ndio. Kwa sababu serikali ndio amezirudisha hizo tunzo. Yeah. Zilikuwa zimepotea siku nyingi na wasanii walikuwa wanapiga makelele tunzo tunzo. Hatimaye amekuja mama yetu kipenzi Mama Samia. Yeah. Kazirudisha tunzo. Mm. Kwa hiyo tunzo zilikuwa ni za Tanzania nzima. Ndio sana. Na watu wote wa Tanzania. Kwa hiyo wali submit kwamba kama mtu anahitaji kuingia hasubmit nyimbo zake, apeleke nyimbo zake ili afanye nini? Okay. Anani achaguliwe. Kwa hiyo mimi nilipeleka album, mimi na album mbili. Okay. Na album ya kwanza Kipo Talking na Shida ni Simu. Ndio, Shida ni Simu. Ilikuwa habari ile. Ilikuwa hatari. Hatari. Kwa hiyo nilipopeleka pale, kwa hiyo nimekaa, nilipopeleka nyimbo nimekaa siku moja na najishukuta na natagiwa kwenye nani? Ah. Ya Baraza la Sanaa. Okay. Umechaguliwa kuingia kwenye kwenye nyimbo nani mwanamuziki bora pamoja na nyimbo bora. Kashangaa kweli, kweli mwanamuziki bora na nyimbo bora, kweli. Nikamwambia kweli, kakwani nikaingia kwenye nani ya Basata aliotoa, nikacheki nikajikuta nipo. Kwa hiyo mimi siwezi kusema kwamba labda mimi ni bora sana kuliko wao, bali sijui wao walitumia vigezo gani mpaka kunichagua. Okay. Lakini ndio maana nili apply kwa sababu niliamini kwamba na hivyo vigezo. Maana yake umeshamkalisha tembo chini hapo. Kaka nini habari ndio hiyo? Yaani tembo kashaka chini hapo anasubiri sana tu. Eh? Yaani mtu anasubiri ndege bandarini, amekaa kitako bandarini anasubiri ndege. Ni kweli kaka. Hatari. Ni hatari sana. Anasema kutwanga sipate unga na zuia mchi wangu. Mpunga kutotwanga uvivu wako na wingu. Hatari na nusu. Okay, Mwinyi umekuwa sana. Tangu ambapo nilipokufahamu mimi kipindi kile uko mdogo sana. Mpaka sasa hivi ushakuwa mtu mzima. Unakuja kwenye maji ya kaka zako sasa hivi. Maji mawawa haya. Mambo mazito ndugu wangu. Okay, sasa hivi utundo wa kupiga kinanda umekufanya kwamba kupitia eneo hili la music. Ukaona kwamba ipo haja na kujua kinanda ukatia aleli mwenyewe. Ya niliona hivyo, niliona hiyo fursa kwa sababu ili uwe mwanamuziki lazima ujifunze. Okay. Yani ili uwe, kwa hiyo mimi bado najifunza, yani kila siku kila kitu. Yani natamani kila kitu kukijua, yani ndio nilivyo. Okay. Natamani nijue hichi, natamani nikijue hichi, natamani mwenyewe yani. Yeah. Una udunda afu una ubui ya mwenyewe. Maana raha kuudunda lazima ubui. Kabisa, kabisa. Asante. Tuende tukaanze kupata zile urja. Alafu tutarudi tena kwa ajili ya maongezi yetu, na bila kusahau kodi ndo zile zile ambazo tunakutajia ya kwamba wakati Mwinyi anataka kutupa burudani, kodi ndo zile zile. Kwa maana wewe unataka kutumia hizo code number, kwa maana T sawa 04 alafu 22 unatuma huko. Sawa, ukishatuma huko kuna namba Mwinyi ulisema namba 0677. Okay. 209090. Yaani hizo code number unazituma kwa namba 0677209090. Unakoshanipigia kura. Kabisa kabisa. Tufanye hivyo alafu maisha mengine pia yaendelee. Twende tukapate mambo yetu sasa. Tunaanza na kipi? Nimezama. Nimezama. Kuzama lazima tuzame. Tukipiga mbizi hapa tunaibuka kule. Muhimu. Muhimu sana. Lete kuba. La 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 la
leo. Tupo live, tupo live, tupo live, tupo live. Nasema na wewe hapo. Aga. Imo hiyo. Wow, hey, Papa. When you go back.
sitaki kuvuliwa, nimekwama kwenye huma zako, wala sitaki kuolewa, nimekwama kwenye huma zako, wala sitaki kuolewa. Mpenzi, mpenzi, mpenzi fanya hima, niweke mimoyo, nikae kwako moyo, unitie mienda. Habari anayo huyo. Mpenzi, mpenzi, mpenzi fanya hima, kweli, uniweke mimoyo, nikae kwako moyo, unitie mienda. Nisitoke, wasinione. Nisitoke, wasinione. Ashki majinu, nampenda, nampenda, nampenda. Aha. Ashki majinu, nampenda, nampenda, nampenda. Atari. Aya. Ya moya, na ya najua, nitawapa jina, roho zenu mbaya. Napenda moya, hey, ya najua, nitawapa jina, roho zenu mbaya. Haina maswala wala itaki mjadala. Wewe kichokufanya na mala msingi zaidi ni kwamba kwa sasa, kwa sababu unaangalia Rahatul Buruj ambayo iko live kupitia Zanzibar Cable TV, ukarimu mwambao, na sisi ndio wakali wa hizi kazi. Tembea kote katika upo mwambao Afrika Mashariki na Kati. Sasa ukenda Kilwa, wapate Sofala, Lamu, sijui Kizimkazi, Mtende, mpaka utashia Unguja mjini. Hapa ndo Zanzibar Cable, na mimi naitwa Malik Sido Shahrani, chiko cha mamba mtambaji mwenye nyumba. Ndio ninakwambia sasa kitu live, kitu muknatash. Leo tuko na mwenye mkuu ambaye ameingia Tanzania Music Awards, na yeye ni Mzanzibari pekee ambaye ameingia katika Tanzania Music Awards. Sasa wewe kama ni Mzanzibari ambaye ni mzalendo na unapenda kwamba Zanzibar turudi ama tubakie na kile kinyang'anyiro hicho cha ile best male tarab artist, best male tarab artist, basi cha kufanya na kupa kodi za kuweza kutumia ni T, sawa eh? Kwa maana ile T, sawa, alafu sasa 0422 ndio namba ambayo unaweza kutuma hapo. Mwinyi umalizie namba zako. Unaituma kwenye namba 0772090. Okay. 0772090. Unaandika T 0422, unaituma kwenye namba 0772090. Unakuwa umenipigia kula kabisa mambo na kwa buri buri. Yaani wewe unafanya hata mara milioni, ukifanya usichoke, fanya tu. Hivo hivo. Yaani unafanya kama mara milioni, ukifanya usichoke, adaftaya achoke, akichoka kashapata. Habari ndio hiyo. Unaambia uzalendo kwanza. Si ndio? Kila muumba chumvi uombea chungu chake. Kwa hiyo sisi tunaombea chungu chetu. Jitahidi kufunga kujifunga ngata tukutoe mzigo mzito wa fulani. Naona unahangaika nao kuliko. Sisi tunazungumza mazungumzo yetu na sasa tunazungumzia kuhusiana na music ambayo iko sasa, na hapa ndiko ambako palikovuka socks kiatu kikabakia. Mwinyi tuingie katika hii category, na zaidi ni kwamba raha ndo hizi, na labda tarehe ya mwisho ambayo itakuwa ni tarehe ngapi? Tarehe ya kupiga kura ni tarehe 31. Tarehe 31. Lakini kilele chenyewe ni itakuwa tarehe 2 Jumamosi. Tarehe 2 Jumamosi. Jumamosi. Hiyo ndio fimbo msagulano hiyo. Pale ndio tutakutana sasa katika kupokea tunza doda katisini pale badada ya katisini. Okay. Ambaye ataibuka na ushindi ndo ana mwanzo mwisho. Mwanzo mwisho. Yaani hivyo hivyo, anaita kama ikiwa nini, lakini ndo hivyo hivyo. Yaani tu mwenyewe uongo. Kweli kweli. Okay. Nazeni ni kwamba katika music ya tarabu sasa hivi tukiangalia industry ya tarabu inaanza kidogo kama kama kidogo kama inaamsha fulani hivi. Yaani unajua kwanza ilikuwa kama kuna kipindi ilikuwa kikaje kalala sana. Sasa hivi kidogo unaona kama industry kidogo ina watu ina nani. Alafu nikaona kuna shout nyingi sana ambazo watu walikuwa na shout kuhusiana na ukitoa zile habari za shirikisho za kule Tanzania bara, lakini pia watu walikuwa wanaangalia kuhusiana na zile category na nini. Kuna watu wengine wanasema maana yake mwaka jana fulani kafanya kazi, mwingine sio nini nini. Hizi labda unazizungumziaje kufanya na kushuka kwa music na watu malalamiko ya watu wanaozungumza? Mimi naweza kusema yani hizi tunzo zimeleta watu kujitambua, watu sasa kama kuamka. Kwa sababu kipindi hamna tunzo watu walikuwa, mimi nafikiri
serikali wameleta okay. Wamezileta zitunzwa na maana yao. Ndio. Pale ambapo unajua uwezi kuwa uwezi kuandaa kitu kama hichi kikubwa kama hicho kwa perfect kila sehemu. Sana. Ukawa wewe bora. Haiwezekani. Lazima kuna sehemu utateleza kwa sababu ni binadamu. Ndio. Na hii ndio mara yake ya kwanza kwa serikali yetu kuandaa tunzo kama hizi. Tuwape muda ili lipite. Mimi nafikiri tunzo za mwakani zitakuwa bora kuliko hizi. Okay. Mimi naamini hivyo. Kwa hiyo kulalamika kwa watu lazima watalalamika. Alafu kuna manguli hiyo kuna manguli hiyo hajafanya kazi miaka 2 mitatu. Eh, ni kweli. Wapo manguli mimi mwenyewe namjua. Mmoja namjua kabisa hapo yani nilikuwa nataka niangalie kwamba huyu kaingia katika style gani hapa kati. Labda na sijui kama akapeleka songi lakini nimeona kwanza yuko kimya sana. Sijamuona katika kwa nyaraka zake nini sijamuona kutoa nyimbo. So watu tunaangalia na huyu katoa hajatoa, katoa hajatoa. Lakini Mwinyi nini yako ya mwisho album yako ya mwisho ilikuwa mwaka gani? Uso haya. Ambaye umetoa mwaka juzi? Mwaka jana ilikuwa. Okay. Kumbe mwaka jana. Mimi wewe tulikuwaepo tukatambulisha. Uso haya naikumbuka sana. Hebu watu tuwape ile salamu kwa mjomba kipata na uleta kuja. Tuende uso haya kidogo afu na baadaye tunaweza kupiga hata kama nini kidogo tukapiga kidogo ile bashafu nane nile. Yaani ujue kama hapa tunazungumza na msanii na anafanya kazi ya sanaa. Na hizo ni miongoni mwa nyimbo zake ambazo binafsi anafanya yeye mwenyewe. Hiyo tunaweza kupiga kidogo tu tukamuonjesha uso haya alafu tukatambaa tena na besera tukaja kwenye kule. Nini kisa simu? Shida simu. Hiyo nayo tatizo lile. Tatizo. Hatari Manta sema na aga wewe aga wajifanya odari wa kwenza kumbe mechi uziwezi wajifanya mtoto wa bezi kumbe kwenu tabata mawezi una mambo hata babayo na mamayo nyumbani washa kushinda wajifanya wasafiri eti waenda mbali kaibuni Marekani ukukote wajifinjani Wewe maliki wewe. Wajifinjali. Ya habibi, wewe apo. Twende. Aga. Wewe. Habari zako mjini zote zimetapaka. Tunazo. Madereva boda boda paka wauza mkaa. Haya. Una chako mjini uso umekusinya. Anawabeba wote. Una chako mitani uso umekufunya. Aso kujua nani mji une umaliza Wajifanya na shetani eti anakutatiza Wajifanya eti msomi elimu umeiweza Kwamba upo mlimani mastazi umemaliza Kujua zamani pembe ni tunakubeza Umekimbia jandoni shule ni utapawe Tumechoka na mambo yako Tumechoka kukwe Tumechoka na visa vyako Tumechoka Tumechoka na mambo yako Wewe Tumechoka na visa vyako Eti wajishebedua Na pamba za kuwazima wewe Eti wajishebedua Na gari na kuwazima wewe Uso haya wewe Aya Uso jua vibaya wewe Wewe Uso haya wewe Uso jua vibaya wewe Mata home Aga Abo Wey Usimonyeze button Utazima bendi Kwanza kwetu julikani Siwa bara siwa pwani anakujua nani Auna undugu wala ujirani Asante Siwa bara siwa pwani anakujua nani Wanakuita bwana mapesa Vikoba kina mama kopesha Una mana una jichoresha Kikarago siwewe Wewe Kikarago siwewe Tunashuli na wewe Wewe Apo kwe Apo Wajitie timsomi elimu umeiweza kwamba upo mlimani masters umemaliza tunakujua zamani pembe ni tunakubeza umekimbia jandoni shule ni utakaweza ayachosha na mambo yako wewe tumechosha na visa vyako wewe tumechoka na mambo yako wewe Tumechoka tumechoka na misa vyako maliki eti wajishebedua gani la kuwazima wewe wajishebedua na pamoja kuwazima wewe una mambo wewe
Aga. Usoni wa bima ya we. Eh, afa napenda nyumba nzuri maskini. Uso haya we. Una jambo we. Usoni wa bima ya we. Salamu zako, salamu zako, salamu zako. Ya mimi, wewe. Una bakti, una bakti, una bakti. Wewe, chanja sema wewe. Wewe una mambo. Wewe una mambo. Eh. Wewe una mambo. Oh, oh. Yani iko hivyo, yani balaa nusu kasorobu. Yani kilo nzima tunakupatia, yani ndembe ndembe umo umo. Ukitaka ndio hivyo, usipotaka ndio hivyo, utachukua mwenyewe afu utajaza kwenye kiroba chako. Yani kama kiroba maana yani kwa lugha nyingine tunaita kipolo vile vile. Eh, kwa chuo kipolo chako afu kaona jaza unajazia pembeni. Na namba za simu tunakupatia, ni namba ambazo utakuwa unapiga hapa, ushiriki wako ni muhimu sana. Hebu piga basi sasa hivi tuweze kukusikia kwa namna moja au nyingine. Popote pale uliko sisi ndio tupo tunakanyaga na wewe. Tunakula na wewe kisamogile mwenyewe utajibu kisambamba. Sawa eh? Tunazungumza lugha fasaha, lugha ya Kitanzania kwa maana 0779 zantel ya 9 33 33, eh, alafu mwisho 00. Piga simu tuzungumze vizuri. Na leo tuko na mwenye mkuu ameingia katika category ya Tanzania Music Awards katika mwaka huu basi wa 2022. Uone raha basi, unakereka eh? Basi tumia hiyo namba. Uzalendo bure bwana, wala ununulie dukani. Au unaniambia hivi? Kabisa, kabisa, kabisa. Eh, tukikiri uzalendo hali itabadilika. Hebu fanya hivyo basi tuone. Basi tumia namba zako zile zile T 04 22 22. Sawa eh? Ukituma huko alafu kuna namba mwenye mkuu anakutajia, mtajie. 0677 20 90 90. Okay. 0677 20 90 90. Okay. Jaza, jaza, yani wewe tuma kwa wingi sana. Alafu unafanya mambo kama yote. Sawa eh? Fanya hivyo alafu tuone hali inakuaje kupitia hapa. Alafu tunazungumza pamoja kwenye lugha moja tu ya Kitanzania. Mwenye habari iko hivyo. Mjini kumoto, mjini kuzito. Mjini kuzito. Eh, alafu habari inaendelea kama kawaida. Kwa mtu mmoja ametumia message anambia Mwenye pambe tu. Anambia Mwenye pambe sana, yani kuna yule ametumia message Mwenye pambe sana. Yaani nimeelewa, mimi nimeelewa. Sasa wewe kama unasema pambe, endelea kupiga hapo basi 0 eh 0 T 0 alafu 4 alafu 22 na kuna code number ambazo zinazimalizia Mwinyi, basi ukiunganisha kwa pamoja mambo yanakuwa kwa mubashara kabisa. Okay, kuna mtu mmoja ananiambia da, yeah, I wish kwamba ningekuepo hapo jamani. Na balaa nyie, yani watu wawili kama trillion mbili. Of course iko hivyo, hainaga kulala hiyo. Okay, Mwinyi ndio wewe ni mwanamuziki na wewe ni mwanamuziki kabisa, yani wewe ni mwanamuziki kabisa wa Kitanzania, yani wewe nakuaminia popote. Hebu piga kama kile cha kizungu fulani vya barabara fulani la kizungu, sio si unapiga, unapigaga wewe la kizungu au piga ile kizungu moja ya kizungu, yani sema hata fiesta ole. Unajua una vitu vingine, una vitu vingi sana, sitaki kukwambia. Ukipita kwa kina Lona Rich unapita, ukipita kwa kina nani unapita, yani pita kwanza tu mchanganyie akujue kama wewe ndio Mwinyi, wewe ndio mwenyewe, kitovu chako kimelala katika ardhi hii. Sawa, hapa kisioni huja bahatisha wewe hapa kwenu, unaona. Alafu share na kutambua na taragisi unayo, sijui umenielewa eh. Kwenye line ngoja kwa kabla hujaenda huko. Ah, kwenye line hapa. Hello. Oyo. Hello. Eh, mambo vipi? Eh, hey, mambo poa tu. Yaani hapa bulbul piga kelele kwa mtu yake. Wewe. Umeona eh? Eh, iko hivyo, yani ndembe ndembe. Hebu niambie, unaitwa nani brother? Nakuona mzee baba Malik, mimi naitwa Alhaji mdogo wa hapa mnaenda Mikunguni hapa. Uko Mikunguni sio? Wewe unione na Mwinyi umuone vile vile kwa namna moja ama nyingine. Nambari ndio nakupatia hiyo 04 T 04, alafu 22. Namba ni rahisi sana, T 04 22. Unagonga umu, hebu mpigieni Mtanzania mwenzetu Mzanzibari, mtoto wa Kiunguja huyu, yani ni tofala Kiunguja, ukila ulili moja, ukipiga huko kwa wingi alafu maisha yanaendelea mbele. Umeiona hiyo kaka eh? Nimeiona kaka Mali, sio nimeiona kaka hiyo. Ah, sasa naambie unataka kumwambia nini Mwinyi? Ah, mimi nataka
kumwambia kwamba ajikaze tu kwenye tasnia ya muziki, kwa sababu jamaa na mwana anajua sana, hata anamwangalia na yani bado kidogo inige kwenye kiti hapo kaka na kuona. Jamaa anajua lipo vizuri sana. Tunaenda miendo makini tukizima sasa hivi tunavile kumbia yani hapa kwenye kiti afuta hapo tunakumbia vile. Sisi ndo wakali wa zikazi. Kama shetani hajapanda. Ndo hivyo sasa. Wape salamu sana mikunguni hapo. Yaani jamaa sasa anaweza kukuinua kwenye kitu kama unaterebuka juu kwa hapo. Yaani kitu anapokuwekea. Kuingia ndipo kabisa. Kabisa humo palivovuka socks kiatu kikabakia. Wape salamu sana mikunguni hapo. Okay. Asante sana. Amezipata big up sana. Okay, mimi tuendelee. Tupate ile moja ile ya nani? Alafu baadaye kuna message nyingi na simu zinaingia. Sio unaona balaa hiyo. Simu kama zote. Yaani nitakuja kupokea tena simu. Tupokee. Wewe unasema unashauri nini? Tuendelee tupokee. Lete kidogo raha. Alafu baadaye jamani tunakuja tuko mubashara, tuko live weekend. Tunapata burudani. Leje. Aga. Oi. Aga. Is it true? Welcome to the phone. I'm gonna make no sense. Cause you are busy too. If I get a final anymore. Bakado wape salamu wenye salamu zao. One more time. Yeah. I'm so sick of love, so tired of tears. Told us we wishing you were there. And I'm so sick of love, so Tari na nusu. We are alone. Stupid love song. You go. Tari on the radio. So simple love song. So that of tea. So that we wish you were there. And I'm so Hatari mpaka kiti ya pendi yani. Wajua kiti kakasirika? Kiti ya pendi. Hatari na nusu. Unajua kuna yani unaambiwa sijui niseme nini. Cha kusema mimi sina, acha tuende huku kabla tuende kutaja zile code number ambazo ni 0T04 alafu 22 tunamalizia na namba 0 unaituma kwenda namba 077. Okay. 2090. Okay. Ngoma ndio hiyo ambayo umesikia, na sendeni kwamba huyo ndio mwenye mkuu ambaye yuko katika Tanzania Music Awards kwa sasa. Ameingia kwa sasa ni Mzanzibari ambaye yeye yuko hapo only yeye tu katika line. Hello. Oyo. Fresh kabisa. Unaitwa nani? Naitwa Alijongo. Alijongo, unazungumza kutoka wapi brother? Kibanda maiti sio, piga kelele kibanda maiti yake. Hatari na nusu. Niambie. Unamwambiaje Mwinyi sasa? Mwinyi anatishwa, anaendelea uzuri sana mwanangu. Namba umezipata Alijongo mshikaji wangu? Namba unazo hizo za Mwinyi kuza kumpigia kura? Nazo mwamba.
Wanasemaje sasa katika harakati za kupiga kura, na wewe utakuwa ni mwanachama ambaye utaweza kuhamasisha katika mpango huo, si ndio? Ndio, naweza kumtoa mimi. Okay, unamwambiaje sasa Mwinyi sasa hivi anakusikiliza? Mwinyi akitaki tu wasiji kuvuma. Asante, nashukuru sana. Alijongo mwenyewe OG. Mtoto wa kibanda maiti. Unguja moja tu, Dom's ndo kwenyewe kabisa, ndo home city hiyo. Yes. Murume ndago, asante sana bwana. Wape salamu sana ilo eneo. Okay, Mwinyi mwambie anatisha sana Mwinyi. Asante, asante. Okay, Mwinyi bala lako tumelisikia. Kuna mtu mmoja ambaye kuna mtu mmoja pana dana, na saleni hatari. Katuma message anasema hatari, Mwinyi hatari, yani hivyo yani alafu wewe mtu message hii tam screenshot mimi nimtumie tu mae. katuma message ile. Kama yani anatamani fulani. Hai, katika line, hello. Oyo. Waalaikum salaam, mambo? Hello. Mambo? Mambo vipi? Poa tu. Safi, mzima. Mzima wewe tu. Poa, uko wapi? Unapatikana wapi? Wapi? Michamvi. Uko Michamvi hiyo? Wa Michamvi, jamani, wa Michamvi. Mama shughuli mwenyewe. Mama shughuli, piga kelele na shughuli yake. Yaani balala Mwinyi, umelisikia balala Mwinyi, umelisikia? Hatari, anakusikia, anakusikia jamani. Mwinyi ana mwenye. Mama shughuli, mama shughuli, tushulike pamoja. Mama shughuli, wewe namba 0T04, si unaijua? 0T04 22, si unaijua hiyo namba? Basi ndio hivyo, basi mfanyishe basi Mwinyi naye Mzanzibari arudi na kombe, ile kombe lenyewe lirudi hapa nyumbani basi jamani. Akijani yeye tu. Una kipi cha kutaka kumwambia Mwinyi sasa na kusikiliza mwenyewe? Hatari. Jamani. Unguja njema hii, mapompi ya miasumini, mihalua, mipachori. Sinuona, asante mama shughuli bwana. Nakuja Michamvi, nakuja kuja kushughulika na wewe mama shughuli, na shughuli na wewe. Na shughuli na wewe, na shughuli na wewe mama shughuli, na shughuli na wewe. Hatari ya ruhusu. Mwinyi balaa, unasikia wewe? Hivyo Mwinyi kwanza first time yani anasifu nani? Jamani. Hebu tupokee Mwinyi simu mbili. Simu ziko nyingi sana. Napokea simu mbili, simu hii hapa katika line. Hello. Hello. Hello, salamu alaykum. Wa alaykum salaam, mambo vipi? Safi, habari za studio. Hapa fresh tu brother, unaitwa nani? Babake na Mwinyi sio mzee Huseni. Mtoto atakomboa Zanzibar, ataikomboa serikali ya Zanzibar na serikali yote. Ndio jito la Zanzibar hilo. Hii ndio icon, uongo. Okay. Baba, wewe unazungumziaje labda mwanao, maisha mwanao ya muziki na nini, na kwa sasa yuko katika Tanzania Music Awards, na leo tunamzungumzia hapa katika kategoria yake hii ambayo ameingia. Wewe furaha yako ikoje? Mwanangu amesomea kwanza, tangu akiwa shule ya msingi alikuwa anaimba, anatoroka shuleni, anatoroka darasani, anaimba kwenye miti huyo. Nikajua kwamba huyu talent yake ni mambo ya muziki, na nikamuendeleza, nikampeleka shule ya muziki, akasomea muziki. Kwa hiyo kusomea mziki na kuibuka hivi ni tofauti. Kwa hivyo Mwinyi hajabahatisha, ni shughuli tangu mapema. Hii tangu mapema, tangu udogo wake alikuwa anamuimba mrema, huyu mwanangu ana kipaji. Okay. Kwa hivyo baba umebariki kila kitu, si ndio? Mimi nimebariki na kila kitu nimebariki, kwa maana ataendelea, kwa sababu kwanza amwamini Mungu, amtangulize Mungu, kuna aje na mambo mengine. Asante sana baba.
Nipigie nyimbo moja ya Kihindi hapo. Atafurahi roho yangu. Atapiga sasa hivi atapiga. Baba ndio ushasema, baba akisema ndio yani ya mtoto anatekeleza tu. Haya, na wewe pia, na wewe pia Mwenyezi Mungu akujalie. Amina, amina baba, amina. Huyo ndio toyo wa Zanzibar, na waomba wa Zanzibar wote wampigie kura. Kwa sababu ana Zanzibar ndio ataipandisha chati. Asante sana baba. Haya, asante. Okay, ni simu ya baba yetu mzee Hussein huyo. Baba anaangalia. Baba yuko live, baba anatazama. Baba yuko live anaangalia. Na sasa ni kwamba anataka baba razi zake kwanza kumsikia baba ametoa order hapo. Kimya kidogo. Yaani mkubwa akisema unajua yani mkubwa akisema ndo kashasema. Mkubwa akisema nake ni order. Sawa, baba anataka nyimbo kindi moja. Matata moja tupokee kwa simu moja ya mwisho. Hapo tutakwenda kupata burudani ya baba katika simu. Hello. Yaani mia, yaani mwerere unavotaka tunataka, yaani ndio tupo hapa. Maswala ya kunesa, maswala ya kubembea. Lete maneno. Asante, nimefurahi sana kwa majina, anaitwa Asunta Mwingira, desi yake mwingi sana tangu iko bendi dogodogo. Piga kelele kwa Asunta yake. Wewe. Mwingi anapenda kuniita Black Beauty, namkumbusha hilo jina. Ah, yeah, kweli Black Beauty. Black Beauty. Sunta. Kwanza kabisa nampa hongera sana kwa mtio kugombania hiyo. Namuombea sana Mungu amchagulie na nitampigia kura na nitaweka namba hiyo kwenye magrupu yangu mengi na mengi. Sambaza upendo Sunta. Asante sana na amisi sana. Mwambie afanye mazoezi, alikuwa mwembamba sasa hivi ni mzuri. Asante bwana. Mimi nitamwambia tu yani aanze kuko nani? Yaani kuwa na ana maintain flani hivi. Asante bwana. Asante Sunta. Big up sana, namuona anakutabasamu. Si namuona mwenye bonge la bwana. Ana neno mdogo wangu. Haya. Poa, asante sana. Okay, asante. Anaitwa Sunta ama kwa jina lingine unaweza kumuita Black Beauty. Tangu kitambo naicho anasema umesoma sopa pamoja. Okay, unamfahamu vizuri. Hebu tuende tukapate razi za baba, unajua? Baba ndio kila kitu. Haya. Kihindi hicho? Okay. I'm telling me habuni na isagina. Tere mina kavaju no mera. Am tere bini habore kai sagida tere bina kavajuro mera tujo se yura gari hoora e tujo suhe juro jaenge juda. Ah, atari. Kinki tungi ko habu tungi ko zindegi. Atari. Zindegi ya mtungo. Chavi. Meri balabi. Meri ashuki. Ya mtungo. Ah,
hatari. Hiyo iko special dedication for Dari Mzee Hussein. Popote pale uliko ambako unaitazama ZCTV, ukarimu wa mwambao. Hii ni father mwenye amebariki. Mimi niko na juto kapigele papati keke mera nam tarega mera natike koine nam tarega mera na so kumbuka zile yani kitambo sana na hizo habari nzito mwenye kuna message zako nyingi sana, simu zinaita vibaya mno, yani balaa tupu. Nilikuwa kile pia nilikuwa nataka tuunganishe na burudani hapo hapo, nataka tupige katika moja katika music ya kwa sababu unaingia kwenye category ya tarab. Nataka tuingie hapa baadaye unipige pia kama taki si unapiga ile ya nini ile kama kitambaa cheupe bwana unapigaanga ile kitambaa cheupe baba ishara ya upendo tunadonga ada. Sasa kama ndio kwenye kitambaa cheupe mwingine nataka kuonyesha balaa moja, kwanza twende kwenye hii kwa sababu the best male tarab artist song ambayo wewe Mtanzania popote pale uko Mzanzibari mwenzetu, hebu tumia T namba ya nyepesi tu T namba alafu ni 0422 ukigonga huko unasukumiza tu moja kwa moja hiyo namba, unatuma kwenye namba 0677 209090. Okay, ukisukumiza hiyo 0677 209090. Hizo unafanya kama unazisukuma tu zitafika tu huko. Hizo zinaenda fresh. Zinafika kwa wenyewe huko huko yani. Zikigonga hodi zitakuwa zishafika huko. Yaani tuzisukume kwa wingi sana. Naomba mwenye tuende kwenye ya tarabu sasa hivi. Pate mwenye taraba alafu tarutena kwenye ile kitambaa cheupe. Kwa sababu tulipiga hapa kati zingzong ya kizungu tu kuja kihindi kidogo. Unataka tuende kwenye nini sasa? Taraba. Tuende taraba. Unatuja unakuja kwenye lugha gani sasa hivi? Mimi nataka nipige nyimbo aso mtu ana Mungu. Twende aso mtu ana Mungu. Aso chogo ana komwe. Aso ile ana lile. Aya. Hiyo. Aya. Tara Vista baby. Hatari. Kutunza ruksa, kutunza ruksa, kutunza ruksa, kutunza ruksa. Kucheza pia ruksa. Wewe tu. Sivai kwa nguvu zako, kinachokuuma nini? Wala sili jasho lako, kinakusumbua nini? Sivai kwa nguvu zako, kinachokuuma nini? Utunza ruksa baba. Wala sili jasho lako, kinakusumbua nini? Mimi sikitaki chako, masimango ni ya nini? Mimi sikitaki chako, masimango ni ya nini? Fungua kwenye swafu yako, aso mtu ana Mungu. Fungua kwenye swafu yako, aso mtu ana Mungu. Aga. Fungua kwenye swafu yako, aso mtu ana Mungu. Fungua kwenye swafu yako, aso mtu ana Mungu. Wetu leo. Tararan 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 tararan. Imo hiyo. Kuibiwa ruksa, Sininange. Sininange mni mwengu mwana wa mwenzio. Usinitie midomo. Usininange. Sininange mni mwengu
mwana wa mwenzi usinitie moyo riziki ni kwa mafungu usile na choyo Omba inakutunza simu. Nakutunza simu leo nakutunza simu. Riziki ni kwa mafungu. Usiwe na choyo. Mtoaji ni madani. Mtoaji ni madani. Mimi namegewa changu. Unanijua hilo. Cha mtu cha kazi gani. Cha kazi gani. Mimi na megewancha, walinyuwa hilo Atoro, salamu zako hizi Kazi gani Mtu mfupi, Atoro Kazi gani Wakumi kape wakumi Wamoja usiangaike Wakumi kape wakumi Wamoja usiangaike Utulipo hivo Wakumi kape wakumi, wamoja usiangaike Wakumi kape wakumi, wamoja usiangaike Atari, wetu leo Uwezi kuifuta kalamu Ya Rahmani Nikasha andikwa Uwezi kuifuta kalamu ya Iyo imesha andikwa Aso mtu wanamuhu Jiyo usimuende Jusitako na majuhu Yacha kuli mwenyewe Aso mtu wana mungu Mbio usimuende Chukiza kuna majungu na majungu Yacha kuli mwenyewe Aosu mjingume alo njinga manani Na useme siku jibu wa silani Au kunjigume aliyo njenga manani Na useme siku jibu wa silani Ya salamu ya salamu ya salamu ya aleli ya aleli ya aleli ya aleli ya habibi uzuni Atari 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 mambo mzeni mzeni kabisa Yani napata salamu paka kutoka lugha ya Arabia Paka lugha ya Arabia kuna mtu mmoja ameniambia kutoka lugha ya Arabia ananiambia Malik Ayo mambo jamani ya mambo kweli Serious I'm telling true my dear Don't laugh oh. Just I want to tell don't you try this at home This is a yani huwa jampana kijua ndio hicho siko wanika utatwanga mbichi hapa ndio penyewe hapa unaambia baraza hii ndio hii ndio baraza afu kitu kingine mali kidogo watu wanifollow kwenye account yangu ya Instagram waende tu Instagram waandike official mwenye mkuu ana official mwenye mkuu kama una simu yako sasa unaweza kaingia Instagram ukaandika official mwenye mkuu ukapata kaingia kwenye bio yangu pale utaona jinsi gani pia kunipigia kura kabisa piga huko mambo kama yote katika line hello oyo piga kelele. Oyo. Mambo umeyaona haya mambo unasikia? Hatari. Anakusikia, anakusikia. Habari anazo. Umeona eh? Hatari na nusu. Niambie, mambo vipi? Vipi lakini, mambo fresh. Okay, Mwinyi sasa hivi ndio ameingia katika kategori hiyo. Na zaidi ni kwamba tuko katika Tanzania Music Awards. Binafsi unataka kumwambia nini ama unamshauri nini? Anajua. Mwambie kwanza tamfata kwake, alafu cha pili kuhusu hii Tanzania Music Awards. Hii tunaenda kuipokea kama sehemu ya poti bandarini. Shindo sio dogo. Kwanza, yani kesi yake na leo, kesi yake kwanza ndo
kuimaliza leo kwake baadaye. Bana nusu. Hatari ndugu yangu, asante chafu. Pigwe pigwe baadaye bwana. Eh bwana asante. Okay asante. Ah anaitwa chafu huyo. Eh namfahamu rafiki yangu sana. Hatari na nusu, mambo yalikuwa mazito. Huyu anambia jamani, line haipatikani, iko busy sana mno. Lakini da, yani Malik katika line, hello. Hello. Oyo. Hello. Hey, mambo baby. Poa, takwako. Safi mzima darling. Hello. Naam, nakusikia. Unaitwa nani? Naitwa Diga kutoka Fuoni. Jamani D kutoka Fuoni, karibu sana D. Karibu sana Diga. Asante. Okay. Nimekubali sana wewe mtata, naona yuko vizuri kweli. Ah, yuko vizuri, yuko vizuri, yuko vizuri kila idara, yuko vizuri. Hata unaambia tangu mdogo babake kasema. Tangu mdogo kaanza utundu. Twende maneno, lete maneno mengine. Si unamuona mwenyewe, unamuona yeye atakeri mambo atake tochi haya meupe kama katasi ya kombe. Asante Adija mwenye kali shtuka moyo wangu tadi. Wengine hajazoea kuchukua majina mahaba kama hayo. Tadi unashtuka. Mtu anasema Adija. Atushoka mambo tadi. Okay. Mwinyi sasa kwa sababu wakati kidogo nao una taradad, tutapokea simu moja ya mwisho kwa sababu message nyingi sana na simu nyingi mno. Sawa? Tutapokea simu moja ya mwisho, baada hapo tutakatunduka pale kitambaa cheupe. Tunafunga. Kwa muda unapitarada sana, ngine tuenda mbali. Tuna shughuli. Mimi tuna shughuli, mimi tuna shughuli, mimi tuna shughuli, mimi tuna shughuli. Mimi nina shughuli, kakaako nina shughuli, mjini nina shughuli. Katika line, hello, simu moja ya mwisho, hello. Hello. Oyo, mambo vipi? Poa, niambie. Safi, unaitwa nani wewe? Mimi naitwa Rajabu Shabani Mkecha. Mkecha. Bwana Mkecha, unazungumza ukiwa wapi? Nazungumza niko Kiwengwa. Ah, kutoka Kiwengwa sio? Haya, tuko kwenye Tanzania Music Awards na leo tunazungumza na Mwinyi hapa. Una nini cha kutaka kumwambia Mwinyi? Na fly mwanangu, mshikaji nimekubali mwanangu ngoma zake. Sana mwanangu, nakukaribisha hapa Kiwengwa hapa Peru hapa. Okay. Anapiga, mbona anapiga sana huko Kiwengwa, anapiga sana Mwinyi Michambi, siko tu una nini? Paa Kiwengwa kote anapiga huko. Kuna siku moja pale tumekutana watu na jua Marijani, kuna hoteli mpya alikuja akapiga hapo. Kote huko. Kote tunasambaza upendo kote huko, yani kitambaa cheupe mwanzo mwisho. Asante Mkecha bwana. Asante mwenye sana. Amina, amina. Mzee Huseni mwenye kashabariki hapo. Asante bwana. Okay, Mkecha wewe kutoka maeneo ya Nungu kule. Nashukuru sana. Mkecha. Mkecha anazungumza kwa salamu sana, yani Mkecha. Alikuwa anataka kuzungumza sasa, siku moja alikuwa na Marijani. Marijani kuna hoteli. Mwinyi naye mwingi. Naye guo. Wakisema tie maji tu stay mbolea, Si kidogo. Hivyo, yani nasa unajua kuna watu maarufu na watu mashuhuri. Sasa sio kuna watu maarufu na watu mashuhuri. Sasa kama kina sisi tunatoka kwenye kundi gani? Tuko kwenye maarufu, kwenye mashuhuri. Wewe maarufu na kuna mashuhuri. Una maarufu na mashuhuri. Wewe maarufu. Kuna watu mashuhuri na watu maarufu. Sasa sisi tunatoka kwenye kundi gani? Mwinyi, wakati tunahamasisha namba zetu zile ambazo watu tunataka kwenda mkashambulie kwa wingi jamani Instagram. Instagram anatumia Mwinyi official Mwinyi mkuu. Official Mwinyi mkuu Instagram. Sasa hivi ni follow kwenye account, kama una simu yako hapo sasa unaingia Instagram unanifollow kwa official Mwinyi mkuu. Yaani official Mwinyi mkuu ukiingia utaona nani za kunipigia kura. Baraka Malote, kafanya mambo yote huko mapokopoko mazagazaga yote unapiga huko matando maudaso weka mchuzi juu. Alafu zaidi ni kwamba nambari ya simu unaweka namba ile ambayo code number, sorry sio namba ya simu. Code number sasa. Yaani code number ni T kupigia kura. Sawa ya kupigia kura. Ni T, yani kwa maana T 0422. Alafu anazimalizia zile namba. Unaisende kwenye ile namba 0772090. Okay. 0706772090. Okay. Mwinyi tuzetu sasa tukapata kitambaa cheupe. Kitambaa cheupe mama. Kitambaa cheupe. Wewe sibula. Sibula. Sima ya upendo mama Idam ay. Hatari. Yamani, inanikumbusha sana kule Langada Nangani.
We mama na yeyo. Wakina Nyabolingo. Yungata yangaye Nyabolingo na mutemae. Yaka Nyabolingo. Nyabolingo yo kiyomaliza ke? Aliyemaliza. Hey, azima hile genani. Yo tomaliza kwa mwisho mwisho. Ila kwa sababu tuto kapata kitambacho. Hey. Tuko na artist mwenyewe. Halo mama naondoka. Hey. Hey. Naenda nita. Ya wakubwa hiyo babu. Nyuma wabaki jia zali na watu. Wewe. Iti na wambihara. Halo mama naondoka. Yeah. Naenda nita rudi. Nyuma wabaki jia zali na watu. Iti na wambia hao. Apungo ina mengi mamae. Kila kukucha po mambo mapya. Sana. Tuya zingatie ya kwetu. Kabisa tuya zingatie. Wala tusiwape muda malikiwe. Asari. Bongo ina mengi mamae. Wala ina mengi bongo. Kila kukucha po mambo mapya. Haya. Tuya zingatie ya kwetu. Wala tusiwape muda karagosi. Haya. Hey, tucheze kitambacho uko wewe. Hata kama una tissue. Hata kama una shuka lako jeupe. Upo nyumbani. Wewe kado narusika bwana kuja wewe. Bongo ina mengi mama eh. Kila kukucha po mambo mapya. Tuya zingatie ya kwetu eh. Wala tusiwape muda karagosi. Bongo ina mengi mama ye. Kila kukucha po mambo mapya. Tuya zingatie ya kwetu. Wala tusiwape muda maragosi. Tuinue vitamba vya upe yutu. Cheza kitamba. Atari kitamba. Hata kama upo nyumbani. Cheza kitamba. Popote pala ulipo yani. Zungusha. Wey. Zungusha. Aga. Zungusha. Aga. Zungusha. Aga. Zungusha. Hey. Watoto wa Zanzibar. Pike wewe. Abobwe. Hey ya. Nainua mkono mama. Kitambala cheupe. Ishara ya mapendo mama. Wewe si bora. Hey ya. Wewe na mimi si bora mama. Wana kuna moyo. Hey ya. Haya tetisa tu. Moja ya za peke. Hey. Nainua mkono mama. Kitambala cheupe. Hey. Ishara ya mapenzi mama. Wewe si bora. Wewe na mimi si bora mama. Wana kula moyo. Wewe. Haya tetisa tu. Moja ya za peke. Yaya si bora, yaya si bora. Si bora. No no si bora, no no si bora. Si bora. Nainua mkono mama. Si bora mupe. Akitamba cheupe shushupe. Haya. Si bora. Wewe na mimi si bora mama. Ah yeah yeah. Salamu zako hizo tuma. Wewe na kidole mama ye. Wewe sema wewe. Mama si bora, mama si bora. Wewe si bora wewe. Chéri si bora, chéri si bora. Wewe si bora. Ayo tenisi sa tu. Moje ya za peke. Na inuwa mkono mama. Niza mara chepe. Wewe. Sana ya mapenzi mama. Wewe si bora. Wewe na mimi si bora mama. Wana mule moyo. Ayo tenisi sa tu. Moje ya za peke. Na inuwa mkono mama. Kita mara chepe. Aye shi. Aye shi. Aye. Ayeshi, watoto wa Zanzibar. Cheza rumba, cheza rumba, cheza rumba. Kama utaki vile, we. Kama utaki maliki we. Kama utaki, we. Kama utaki vile, mama we. Awe, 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 we. Abo we, we baliki we. Nabala. I went.
Kutambikia ile kwamba ile kimaputo ile ki South Africa bana. Ipi? Si ile nilikwambia. Ya nani? Ya nini? Ya Bolingo. Ya Bolingo. Ya Bolingo. Ya Bolingo nenga. Hatari ya Bolingo. Hiyo ndo tunamaliza nayo. Hiyo ndo tunamaliza hiyo tunawa bendi kabisa yani hivyo. Ukitaka ndo hivyo, usipotaka ndo hivyo hivyo. Najua sasa hivi wife mkwangu ana enjoy tu. Safari anayo mjini. Sio tutuma. Lazima tuelewe mwenyewe. Yuko online sasa. Anaangalia sasa. Lazima tizame. Hii ndio kubwa kuliko yote hapa town. Sasa Kibo TV nazani ni kwamba una nafasi wewe ya kumchagua Mwinyi mkuu pekee, the only TZ Tanzania moja tu, na izungumzia Tanzania yenye kisiwa cha amani Zanzibar. Nazani ni kwamba wewe unatumia kupitia nambari ya 0 ama 0422, alafu unamalizia zile code 0677 yeah 209090 0677 209090. Pita huko, alafu sukuma kule na nenda Instagram kamwangalia Mwinyi mkuu, alafu fanya mambo yote kama Tanzania mwenzetu. Tunaendelea na zaidi, tunamaliza hivi kimtindo. Twende kwenye Bolingo. Tumalize na ya Bolingo. Ya Bolingo. Ya Bolingo. Ya Bolingo. Hey. We. Yeah. Kumba. Hey. Yeah. Na kolela langai. Isusu te. Na kokaba yangai. Umemate. Na kosoba yangai. Na misote. Na kolamba yangai. Mote mate. Ola kwa tama na masimba. Siri singa ya posa. Mumbali na pumamba simba. Siri singa ya posa. Oya gada minami simba. Siri singa ya posa. Mibali na pumamba simba. Siri singa ya posa. Sema ya Bolingo. Ya Bolingo. Ya Bolingo. Ya Bolingo. Ya Bolingo. Ya Bolingo. Aya. Ya Bolingo. Hey. Ya Bolingo. Shoga ye. Ukinirudi utanionea bure. We. Shoga ye. Ye uliye mimi sina. Oh. Hey. Nimeshutushwa na ujumbe ulioniletea kutoka kwa jirani yetu ambaye huwa anatusuka. We umesema ukiniona ama zako ama zangu salamu wezi na mtapata. Aya wewe kwa mambo kweli kwani. Aya kweli ya Bolingo. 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 Atari. Ya Bolingo. Ya Bolingo. Ya Bolingo. Okay. Mimi Mwinyi niseme kwamba kila lenye mwanzo likosi kuwa na mwisho. Na kwa baraka zake mzee Hussein ambazo amebariki na mambo yote na wazazi na vilembwe vijukuu na wengine na vinyinginya na hata kwingineko Tanzania nzima, nafikiri Watanzania wote wanaangalia hii kubwa kuliko yote hapa town. Na zaidi ni kwamba hata kama sisi kinachikwa shamamba tayari mikoba yote tumekukungutia, basi mtoto tunakwambia nenda salama mwana kwetu.
panapo neno zima kama si bandarini basi airport shindo litakuwa kubwa tu. Tunakuja kukupokea kwa baraka zote najua. Mimi naweza kusema kitu kimoja samani kidogo. Eh. Kwamba nashukuru sana kupata support kutoka kwako. Okay. Sababu kupata wa Sharifu bwana kupata mambo mazito kama haya kwa Masharifu kama jie. Najua tuwezi kukosa tuzo. Kwa hiyo nashukuru sana, nashukuru Zanzibar Cable Television, okay. Television ambayo inajali sanaa ya Wazanzibari. Yeah. Tumeona mnavuni support na mnaendelea kuni support. Allah azidishie zaidi. Ikiwezekana mwakani nitafurahi kuona kwenye DSTV. Mambo kama yote. Wala usihofu, manta hofu. Taratibu taratibu ndo mwendo. Well. Okay fine. Shukrani pia sije kwako wewe kama ndo hakimu mfawidhi wa mahakama mapenzi ambao umeichagua ZCTV Zanzibar Cable Kanemu Mwambao na ukawa unaitazama kwa muda wote katika Rahatul Buruj na leo tuko tuna Mwinyi Mkuu the band lakini pia shukrani Mrs. Mwinyi Mkuu pia kwa sababu naye alikuwa anaangalia support mwenyewe kwa nyumbani tuma mwenyewe yani hivyo yani anatamani leo angekuepo lakini mwisho siku anambia da Malik something nini hivyo nikaambia tulia lakini shukrani pia zende kwa mtu mmoja anaitwa Kado ambaye amesababisha ya mambo unaona alikuwa na kamera technique fundi anajua alafu anaelewa mwepesi sana kuelewa unyama na uona unyama si kidogo naambiwa bwana kuna unyama unatokea kwenye screen huko kwa Kado mtu na nusu mtu na nusu anaelewa sana na ndio maana unakuta katika kwenye mipira anafinyia kwa ndani mkali sana. Okay, mimi ndo naitwa Alhaji Chikwa cha mamba mtabaji mwenye nyumba the only one Malik Sido Shahrani kwa leo ndo tumevunja bend. Bye bye. Next time tutakuja kukutana tena hapa hapa ndani ya ZCTV ukarimu mwambao. Kwaheri.